No, your excellency. Wewe ngoja. Wewe. Songeni huko nyuma. Songeni huko nyuma. Nani kuuliza, ngoja, relax. Shusho nani Justina umekuja kufanya nini hapa? Nimekuja kuonana na Ringtone. Ringtone nikwambie kitu moja. Sikiza. Nimekuja kuonana. Tulia. Ringtone nani wako? Tulia. Tulia nikiongea usiongee. Unamwona kama nani? Sisi zimechama. Nimekuja kuonana na chama. Ni boss wangu. Mimi chama na ameniharibia ndoa yangu na bilionea. Alikuwa anaandika message mpaka usiku wa manane, anataka kushusha nyavu mpaka Kilindini. Bibi ya chama niko. Nimekuja leo kuna party, nimekuja kumshushia nyavu. Bibi ya chama niko France. Nimekuja tushushe. Bibi ya chama niko France. Bibi ya chama niko France. Bibi ya chama ni Kongo. Bibi ya chama ni Kongo iko France. Aliniambia ni shemeji. Aliniambia ananipenda. Mkuza huyo. Niingia kwa gate. Wewe sote niongee. Kwa nini mnapenda? Tulieni niongee. Wewe umeharibu town nzima. Wewe umeharibu nani? Mimi najua Ringtone siwatambui. Toka hapa. Siwatambui. Kwanza wewe uko na mdomo sana kama toka hapa. Unafanya ya rais na mtaka. Toka hapa. Huyu anataka na mama. Toka hapa. Lazima niingie. Mimi ni gospel artist, mimi ni chairman wa gospel. Nili-invite watu wote wale ambao nimekuja, lakini sasa mambo ya kusema tumekaribia ndio si hatujui, mwenye una date hatujui, mwenye unaolewa naye hatujui, si hatuna habari. So the thing is, lakini wacha tuseme chairman, bibi yangu wacha chairman, mchungaji wa France ni Mkongo. Ili kwamba yetu wote wanainjili waimbaji wa gospel kwa leo Justina tuingie tukutoa kwa leo kwa drama tutaki let's chairman hakuna kwa